Karibu sana kwenye makala Yako Wapi. Wakenya wanakutafuta, wanakuulizia jamani umekuwa unatusumbua. Tuletee nakaya, tuletee nakaya, tukakutafuta. Na tunashukuru kwamba umetenga muda wako. Wewe ni mtu uliye busy sana. Lakini umetenga muda ili uweze kuzungumza nasi, mafans wako waweze kujua uko wapi na unawaandalia mazuri yapi. Basi tuambie, uko wapi siku hizi? Unaimba bado ama unafanya biashara? Nilipumzika kuimba kidogo baada ya kutengeneza album yangu ya kwanza, ilikuwa inaitwa Nervous Conditions, right? Baada tu ya Project Fame. Alafu ukahit, nikaufanyia kazi, tukafanya yani the whole, yani kila kilichotakiwa kufanyika nilikifanya. And then at some point nikaamua nipumzike kidogo kwa sababu nilitaka kufanya vitu vingine ambavyo nilikuwa na imani kwamba nina nguvu ya kuvifanya. Kwa sababu saa nyingine Mungu hakupi tu talanta moja, una uwezo wa kufanya vitu viwili vitatu. Kwa hiyo nikawa najihusisha na biashara yangu ya marketing, masoko, na nikaja tena nikafungua kampuni nyingine ya upishi. Basi nimekuwa nafanya hivyo, alafu nikaja nikawa mama. Lakini hapa nilipo sasa hivi nimeamua kwamba narudi kwenye muziki. Actually hapa nilipo nina rekodi, na nataka nirudi sasa kwa ujio mwingine ambao ni wa gospel. Kwa hiyo kuna wasanii ambao tunashirikiana nao kufanya kazi, maisha yaendelee. Na umesema kwamba umeacha basi muziki, nitauita muziki wa kidunia, umerejelea gospel music. Kwa nini umeamua kuimba gospel? Kwa sababu ni kitu ambacho tunakiishi. Sio kitu cha ajabu sana, ni lazima kila mtu nafsi yake inamtukuza Bwana, inamsifu Bwana. Kwa hiyo kwa mimi ni nani nisimsifu Bwana? Na ni talanta alionipa. Kwa hiyo nadhani ni kitu nilitamani kukifanya muda mrefu, so niko tayari. Na kuna baadhi ambao wanasema kwamba muziki wa gospel haulipi. Wanapenda ule muziki wa kidunia kwa maana una hela huko. Je, ni kweli? Ama wewe utafuti pesa, unatafuta kumtumikia tu Mungu? Si kweli. Sitaki kuamini. Nimeona watu wengi tu wako kwenye gospel wenye mafanikio. So sidhani ni kweli kwamba eti haulipi. Itakuwa kitu cha ajabu sana kama muziki kama huo haulipi na watu bado wanaendelea kubarikiwa, wanaendelea kukua. Ni kitu ambacho kipo na kinawezekana. Uligundua vipi kwamba unaweza kuimba? Uligundua vipi kwamba una kipaji na ilikuwa ni lini? Tangia mdogo nilikuwa naimba. Tangia mdogo sana, yani nakumbuka nikiwa shule, nikiwa chekechea. Safari yako ya muziki imekuwa vipi? Kwa sababu ukizungumza na muziki watakwambia mambo mengi. Atakwambia nilikuwa bafuni nikiimba, nikaambiwa kwamba una sauti unaweza imba, nikaamua niimbe. Yako imekuwa vipi na imekuwa na changamoto za aina gani? Kila kitu duniani kina kizuri na kibaya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nimekuwa safari nzuri, imekuwa safari ambayo nimejifunza mengi mpaka hapa nilipofika ambapo nimeshapumzika takriban miaka 10 hivi. Kwa hiyo sasa hivi niko tayari kurudi kwa ujio mwingine tofauti kabisa. Ni kitu ambacho kina baraka yake na kina uzuri wake, ndio maana natamani kurudi na ndio maana nafanya kazi ya kurudi. Naam. Ulijipata vipi kwenye TPF? Safari ilikuwa vipi huko Tanzania hadi ukajipata Kenya kwenye academy? Aliona tangazo kwenye gazeti. So alipoona akaniletea, akanishawishi ni jaribu kuaudition, nikaaudition nikapita. Basi safari yangu ya muziki kaanzia pale pale. Kuna wale ambao walikasirika sana ulipoondoka. Wakasema ulikuwa rigged out. Wakasema Nakaya ndiye angeshinda. Wewe kwa mtazamo wako uliona kwamba ulikuwa rigged out ama uliona kwamba ilikuwa ni sawa kwa kile kiwango ambacho ulifika wakati ule? Sikujisikia vibaya. Mimi nilijivunia kwamba kuna hatua kubwa sana nimefika. Nilikuwa na imani na nilishajua kwamba kuna watu walinishanipenda, kwa hiyo nilisha create fan base. Japo kubwa au ndogo, lakini nilikuwa nimesha create. Sitamani kweli mali ya kweli. Nilika na riziki yako unayopewa na Mungu. Hello. Mtaka vitu vingi kweli uko sababu. Kwa sasa uko na albums ngapi? Nina 2. Moja inaitwa Nervous Conditions, nyingine inaitwa Beautiful. Yeah. Najua kila mwanamuziki, najua utasema kwamba nyimbo zote nazipenda, kwa sababu ni nimeimba. Lakini ni wimbo upi ambao ukiuimba hata mwenyewe ukitazama unashangaa kama ni wewe umeimba na umekupa umaarufu sana? Napenda nyimbo zangu zote, kwa ndio maana nilizifanya. na imani zinazungumza na watu tofauti, lakini nyimbo ambayo mimi ilinipa umaarufu sana ni Mr Politician. Na naweza nikasema ni nyimbo yangu kwangu ambayo inani surprise kwa sababu sikuitegemea katika nyimbo zote. Niliwaza nyimbo nyingine, alafu hiyo ndio ikaja ikawa maarufu. Kwa hiyo naweza kusema tu nazipenda zote nyimbo zangu. Basi tuimbie kidogo ili tupate kusikia kama ilikuwa ni mixer ama ni tuangaje computer ama ni wewe kweli uliimba na sauti yako. Miaka ya juzi uliuma kura zangu, ahadi nazo ulizimimina, elimu bora, afya bora, barabara nzuri, ajira nje. Hivi leo sioni mabadiliko, hali imekuwa ngumu na wewe watajirika. Mr Politician, nimba chorus kidogo. Hey, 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 Mr Politician,